Naam, asante, nimemwona Oliver Giroud kamkumbushka Charles Otieno CEO. Ni mhariri mkuu wa Nairobian. Huwa yasema huyu bwana ni modeling tu, Oliver Giroud jamaa la modeling tu. Lakini likubali matano, Huddersfield City bwana. Oliver Giroud mkubali. Alipewa goli juzi, goli tamu Puskas. Na Charles Otieno anasema kwa sababu yeye ni shabiki wa Man United, angekuwa upande wa Arsenal alikuwa anamsifia sana Oliver Giroud. Lakini angalia sana yanayotokeza kwamba unamwona Ozil alivyocheza na Sanchez na ndo kwa nini Arsene Wenger anang'ang'ana, amesema Januari hawaendi mahali popote. Jana sulimsikia hawaendi popote. Alafu kitu kimejitokeza kwamba alikosa ule mchezo wa Burnley Ozil kutokana na maradhi. Huu mchezo akawa amerudi. Sasa furaha sana kwa Wenger ni kwamba Ozil, Sanchez wote wako katika hali nzuri dhidi ya Man United siku ya Jumamosi, ambapo Peter Cech mlango wa Arsenal amesema kwamba sisi wasianze kusherekea. Tumeona katika ligi kuu ya Uingereza timu zikitoka nyuma haswa Manu ikitoka nyuma ya Arsenal alama 9 alama 12 na kuja kulitoa taji na haswa ukiangalia City walivyocheza jana. Lakini kile ambacho pia nimekiona hapa ni nafikiri ile cassette, nikifika nyumbani mimi na fungua runinga kutazama mpira na Chelsea walikuwa wameanza kucheza na Swansea, natizama kidogo nikiangalia kubadilisha remote ile ati Arsenal wamefunga goli, nikawa nafikiri ni mahoka. La Cazette alifunga mapema karibu dakika ya 3 ingawa alitolewa kutokana na jeraha, kuonesha kwamba Arsene Wenger alitaka kutoa onyo kwa wapinzani wao wajao ambao unajua ni nani United. Umesema wewe unajua aizo hata sijui ni kitoe hiki manake Hassan bwana ya Arsenal tutachukua ligi ya kila saa tutachukua ligi Hassan tutachukua ligi anembea aizo na unajua nimeona wanavyocheza mpaka unajiuliza mbona Arsenal ni muda mrefu hawajatua taji. Mbona Arsenal pengo wao na City ni kubwa kiasi hicho? Kwa sababu watu husema kwamba nyie Barcelona washabiki wa Arsenal kitambo walikuwa kinaambiaje? Nyie Barcelona dawa yenu ni Arsenal, ngoja tukutane. Maana angalia hizi tikitaka Arsenal inakupigia 70%. Lakini wakikutana na Barca unakuta Barca ni 70%, Arsenal ni 10%. Na hii wanapocheza mpira Arsenal unashangani kwa nini viwango hivi hawako katika nafasi ya kwanza ama ya pili. Wakikubali kucheza Arsenal hata kama wewe si shabiki wao utawapa saluti. Na kama jana ni majamaa wa Alhamisi wajua pia usisahau Alhamisi Europa na wajua pia Alhamisi kucheza na kile kibaridi kwenda kucheza na timu kule za Baijani. Unaenda Urusi kisha urudi Uingereza uende kuna wasaidia wanakuwa kaka uende Swansea Wales kule kuna hapa nguvu Naam, pe mtazamaji napumua kidogo. Lakini kirejea tutangazia matokeo ya Manchester City ambao walitoa ushindi dhidi ya Southampton, nitakueleza ni mangapi na pia wapo kidedea, nitakueleza pia kwa kina matokeo haya ya hapo jana ndio midweek matches yanaashiria nini katika jedwali nzima jedwali la ligi ya Uingereza. Basi tupumue kidogo, akitarejea baada ya muda sekunde 20.